Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa uweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto ya kwamba mlango umefungwa. Itakuwa inaashiria nini? Itakuwa inamaanisha nini katika mazingira yako yale halisia, lakini pia na mazingira yale ya kiroho? Hii ni ishara kubwa ya kwamba kuna sehemu pengine unaweza ukawa umekataliwa, pengine kuna jambo ama kuna kitu ulikuwa unahitaji lakini ukawa umekataliwa. Hivyo kinachotakiwa ni kwamba usisite, lakini pia usiogope. Nafasi yako bado inaweza ikapatikana sehemu nyingine. Haimaanishi ya kwamba ukataliwa sehemu moja basi ndio ikawa kigezo ama ikawa ni sababu ya wewe kuishia hapo ama kukata tamaa, bali inatakiwa pia uweze kutafuta na sehemu nyingine, lakini huku zaidi ukimwomba Mungu, kwa sababu yeye ndiye anayefungulia milango ya baraka na kukupa wewe heri ambayo inaweza ikakufanikisha katika mambo mengi. Lakini pia hii huashiria kubwa kabisa ya kwamba kuna baadhi ya njia ambazo haziko katika hali ya usalama. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utakuwa makini hasa zaidi kwa kufanya vitu ambavyo ni vya muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako, lakini pia kuweza kutazama zaidi muda wako kwa umakini na kufanya vitu ambavyo ni vya muhimu na vya msingi zaidi. Hii itakutengenezea mazingira mepesi ya kuweza kupenya ama kufunguka kwa baraka ambazo unakuwa unazihitaji huko zaidi ukimwomba Mungu, lakini pia ukihakikisha kwamba yale yote ambayo unayafanya basi ni mambo ambayo yako sahihi ama ni mambo ambayo yanatakiwa katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo litakuwa ni zuri zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba na kipindi ama kuna wakati ambapo unaweza ukapitia hali fulani ambayo ikawa ni ya kupatwa kwa uchache wa mambo mengi, ama tunasema vitu vingi ambavyo unakuwa unavihitaji vinaweza vikawa vinakuja kwa uchache zaidi. Kwa hiyo inatakiwa pia uweze kuwa makini pindi ambapo unakuwa ukijishughulisha na kufanya kazi, basi hakikisha unajituma kwa bidii, kwa sababu ukitengeneza mazingira ya uvivu ama kulegea, basi hii inaweza ikakufanya upate kwa uchache zaidi. Kwa hiyo inatakiwa hata kama kikiwa ni kichache kwa kipindi hicho, basi kio ni kichache ambacho kinaweza kutosheleza mahitaji ama kinaweza kukufikisha sehemu ambayo pengine unahitaji kuweza kufika. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba unahitajika kuweza kujifunza katika maumivu ambayo unakuwa umeyapitia, ama pengine kuna jambo fulani ambalo linakuwa limekusibu katika mfumo wa maisha yako likawa limesababisha kwa namna moja ama nyingine kuumia, basi inatakiwa hapo hapo utumie hiyo fursa kuweza kujifunza. Ni kitu ambacho kitakusaidia, lakini pia ni jambo ambalo litakuimarisha na utafika mbali huku zaidi ukimtanguliza Mungu katika kila jambo ambalo unakuwa unalihitaji. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuwepo ama kuwa na hisia za kutokuwa na usalama kwenye maisha yako, ama unahofia usalama wako binafsi. Hii hali inatakiwa uweze kuiondoa, kwa sababu ni kitu ambacho kitakuhatarisha kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kitakufanya upoteze mengi ama vingi viweze kuharibika katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa na hali hii ya kuhisi ya kwamba hauko salama, ama unapopitia mazingira ya kutokuwa salama, ni kitu ambacho mara nyingi huwa kinafinya mazingira yako pia ya uwajibikaji ama kuweza kupambana kutafuta riziki yako ya kila siku katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini, lakini pia inatakiwa basi uweze kuhakikisha unaongeza jitihada zaidi katika mambo ambayo yanahusiana na maisha yako, hasa zaidi katika majukumu. Ni kitu ambacho kitakusaidia sana, kitakuwezesha kuweza kupiga hatua kwa ukubwa, lakini pia kufika kule ambapo unahitaji. Kwa hiyo siku zote mafanikio huja kutokana pia na jitihada ambazo utakuwa umeziweka, lakini pia ni kipindi ambacho inatakiwa basi uweze kuongeza bidii kwa ukubwa zaidi na kwa kasi zaidi, kwa sababu hichi ndicho kitu ambacho kinaweza kukusaidia ama kikakuwezesha kufika kule ambapo unahitaji katika mfumo wa maisha yako.